Yo, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena ambayo ningependa kufundisha kitu kimoja ambacho kina watu wengi kimekuwa kinawasumbua, jinsi ya kumixi sauti za kwaya. Jinsi ya kumixi sauti za kwaya. Nyimbo yetu ni hii hapa. Ukizisikiliza sauti zetu ni hizo hapo. Nitangue, ninakupenda sana we. Sina mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wangu mi. Yesu kipenzi changu we. Ninakupenda sana. Sauti zetu ni hizo. Kitu cha kwanza lazima usitenge kwanza sauti. Hii ya kwanza sauti nizo ziandika sauti ya kwanza, sauti ya kwanza, sauti ya kwanza. Ziko tatu ambazo ni hizi. Changu we, ninakupenda sana we. Sina mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wangu. Utakachokifanya hizi sauti tatu utaziwekea kwenye group lake. Sauti ya utaweka kwenye group la sauti ya kwanza na hii utaweka kwenye group la sauti ya kwanza. Na hii ya tatu utaweka kwenye group la sauti ya kwanza. After kacho kifanya ya kwanza utaiacha center katikati, ya pili utaiweka left, ya tatu utaiweka right, afu utaisikiliza. Tarifungua ile group sasa la sauti ya kwanza. Ukisha fanya hivyo, kitu cha kwanza iboost kwanza sauti yako, ziongezee power. Unaweza kaboost ukaweka hata 4 hivi. Changu we, ninakupenda sana we. Sina mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wangu mi. Yesu kipenzi changu we. Ninakupenda sana we. Ukisha weka hiyo, kitu cha pili unaweza ukaweka compressor. Unaweka compressor hiyo, afu utaanza kuiset kama kawaida. Changu we, ninakupenda sana we. Sina mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wangu mi. Yesu kipenzi changu we. Ninakupenda sana we. Sina mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wangu mi. Aye, Yesu wangu. Wewe ni wangu. Aye, Yesu wangu. Wewe ni wangu. Yesu kipenzi changu we. Ukishaweka compressor unakuja unaanza ku-EQ sasa sauti yako. Kama kawaida unatumia zako EQ yoyote ambayo wewe unaona umeizoea. Haina formula, uwezi ukasema EQ ni EQ fulani tu hiyo ndo ya kutumia, hapana. Unatumia EQ ambayo wewe umeizoea. Ipo hivyo. Kwa hiyo mimi nitaseti kama kawaida ambavyo nimezoea kuseti kwenye backing. Changu we, ninakupenda sana we. Sina mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wangu mi. Yesu kipenzi changu we. Ninakupenda sana we. Sina mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wangu mi. Aye, Yesu wangu. Wewe ni wangu. Kipenzi changu we, ninakupenda sana we. Sina mwingine
ukisikia utaona kabisa imeshabadilika tayari. Imesha change namna ambavyo ilikuwa ina nani. Utaona kabisa kuna kitu tayari kimeshabadilika. Changu we, ninakupenda sana we. Sina mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wangu mi. Yesu kipenzi changu we. Ninakupenda sana we. Sina mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wangu mi. Aye, Yesu wangu. Wewe ni wangu. Aye, Yesu wangu. Wewe ni wangu. Yesu kipenzi changu we. Utaisikia hiyo sauti ilivyokuwa. Tutasema tuwashe na beat uisikie. Sauti ukishawekea EQ unakuja unaweka, unaitoa kelele noise unaweka 20 afu unaisikiliza tena. Changu we, ninakupenda sana we. Sina mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wangu mi. Kitu kingine ambacho huwa nakifanya, nitaweka nina reverb mbili huwa nazitumia. Reverb ya kwanza kwa ajili ya kuitafutia space ya vocal kwenye hizi sauti. Napenda kutumia reverb moja hivi inaitwa fab filter. Hii hapa. Nakuja kwenye preset nachagua backing vocals. Vocal backings bright. Afu kuna kuja naweka kwenye mix naweka 30. Changu we, ninakupenda sana we. Sina mwingine kama wewe. Unaisikia wako inapokuwa eh? Changu we, ninakupenda sana we. Sina mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wangu mi. Ukishaweka hiyo hapo, unakuja kuweka kitu kingine, reverb nyingine sasa kwa ajili ya usoft. Hii unaweza kaeka ice afu kaeka hata 20. Changu we, nina nyingi sana. Tuweke 12. Changu we, ninakupenda sana we. Sina mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wangu mi. Nyingi sana. Tuweke 10. Changu we, ninakupenda sana we. Sina mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wangu mi. Yesu kipenzi changu we. Ninakupenda sana we. Sina mwingine. Ukishatoka hiyo, tunakuja kufungua sauti nyingine. Tunakuja kuimix sauti nyingine tena. Hiyo tulimix sauti ya kwanza. Tunakuja kuweka sauti ya pili. Tunakuja kuiwekea sauti ya pili ambayo ni hii hapa. Sauti ya pili. Alafu unazifungua. Unazisikiliza. Ninakupenda sana we. Sina mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wangu mi. Yesu kipenzi changu we. Kama kawaida ya kwanza unaiacha center. Ya pili unakuja unaipani. Unaweka hata 77. Lefti na right unaweka 77.
changu we, ninakupenda sana we, sina mwingine kama we. Kitu ambacho utakifanya, kitu ambacho utakifanya, zingatia, kitu ambacho utakifanya. Unaichukua hii preset, hii preset, unaikopi hii preset. Una control C au unakuja unakopia huku, copy, unaikopi preset afu unakuja kuipaste hapa. Lengo na madhumuni tusipoteze, tusipoteze nani baadhi ya preset, kuanzia setting ambayo tumeiset kwenye ile sauti ya kwanza. Kuna vitu vinatakiwa visikosekane, ukikosea baadhi ya vitu kwenye hii ya pili itakusumbua kwa sababu frequencies zitakuwa zinatofautiana. Kwa hiyo utaisikiliza after labda utaanza kubalance tu pale ambapo unaona hapa pa kuna shida. Kwa hiyo utaisikiliza. Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we, sina mwingine kama wewe, wewe ni Mungu wangu mi. Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we, sina mwingine kama wewe, wewe ni Mungu wangu mi. Ae, Yesu wangu, wewe ni wangu. Ae, Yesu wangu, wewe ni wangu. Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we, sina mwingine kama wewe, wewe ni Mungu wangu mi. Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we, sina mwingine kama wewe, wewe ni Mungu wangu mi. Ae, Yesu wangu, wewe ni wangu. Ae, Yesu wangu, wewe ni wangu. Yesu kipenzi changu we. Unaisikiliza eh? Nacho kifanya unakuja tena, unaileta na kwenye sauti ya tatu. Unakuja unaipaste tena ile setting kwenye sauti ya tatu. Control C, control V au unapaste huku. Inakuja kwenye hii sauti. Unachokifanya hii sauti ya tatu unaiweka kwenye hilo grupu la sauti ya tatu. Na hii ya pili unaiweka kwenye sauti ya tatu. Na hii ya tatu unaiweka kwenye sauti hiyo ya tatu. Afu unazifungua. Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we. Sasa nachokifanya hii tuna moja kama kawaida, tunaacha katikati, nyingine tunaweka sabini labda. Tunaweka labda sabini left na right, tunaweka sabini. Afu nazisikiliza. Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we, sina mwingine kama wewe, wewe ni Mungu wangu mi. Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we, sina mwingine kama wewe, wewe ni Mungu wangu mi. Ae, Yesu wangu, wewe ni wangu. Ae, Yesu wangu, wewe ni wangu. Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we, sina mwingine kama wewe, wewe ni Mungu wangu mi. Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we, sina mwingine kama wewe, wewe ni Mungu wangu mi. Ae, Yesu wangu, wewe ni wangu. Sasa ukisha. Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we. Utakuja utafungua sauti ya pili na ya kwanza kwa futazisikiliza sasa. Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we, sina mwingine kama wewe, wewe ni Mungu wangu mi. Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we. Utakaje kifanya hii sauti ya bezi utaongezea kwenye geni kidogo, utaweka moja afu naisikiliza tena. Yesu kipenzi changu we,
ninakupenda sana we, sina mwingine kama wewe, wewe ni Mungu wangu mi, Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we, sina mwingine kama wewe, wewe ni Mungu wangu mi, ae, Yesu wangu, wewe ni wangu. Sasa baada hapo unakuja unafungua pamoja na biti. Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we, sina mwingine kama wewe, wewe ni Mungu wangu mi, Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we. Hii ni sound moja hatari sana. Kama ukiwa umenielewa vile ambavyo nimekuelekeza, ni sound moja hatari sana. Hii sound kizisikiliza voko zako utakuta hazichomi wala haziumizi masikio, hazina ile nini, yani zimekuwa smooth sana. Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we, sina mwingine kama wewe, wewe ni Mungu wangu mi, Yesu kipenzi changu we, ninakupenda sana we, sina mwingine kama wewe. Ni hivyo tu, endelea kusubscribe, endelea kuangalia tutorials zilizopita na endelea kujifunza na watumie wengine. Jina langu naitwa Producer Florizi. Ukitaka kunipata namba za simu angalia hapo kwenye maelezo yangu, kwenye info yangu utakuta kuna kila kitu kimejieleza. Ya, shukrani sana, tuko pamoja.